in the last 3 or 4 hours. Nilitembelea mlima mrefu zaidi nchini Kenya. I visited the highest mountain in Kenya. Baada ya kushuka mlima. After descending the mountain, nilikosa gari ya kunipeleka hotelini. Sasa niko kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Lakini nina wazo la kufanya. Je, naweza kuita taxi ama kupanda basi? Nilidhani hii gari nyekundu ni taxi. Jibu ni hapana. Habari mbaya, hakuna basi katika eneo hili. Nifanye nini sasa?